constituents. Karibu sana. Asante sana ndugu yangu, Mheshimiwa TD Mwale, Your Excellency our President Dr. William Samoei Ruto, waziri wetu Oparanya, na watu wote wa Kakamega na Western. Baduvefu Mulembe. Mulembe handi. Muri moyo. Muri baramu. Musangalire. Asanteni sana. Mimi naitwa Dede Nyoro, na kwetu ni kule Kiharu Muranga. Na yangu Mheshimiwa President, Kenya ni ya maajabu. Kwa sababu tumekuwa katika kura. Na Mheshimiwa TD Mwale ametubu. Hata mimi kama Dede Nyoro siamini niko homecoming ya Oparanya akiwa waziri. Lakini wacha ni watoboe siri kidogo. Nitoboe nisitoboe? Nitoboe nisitoboe? Kuongea ukweli, hata sisi tukifanya kampeni yetu ile wakati, kuambia ukweli, tulikuwa tunatazama, tunatazama, na tunaona hii dume yenu kwa kazi. Haki ya nani yako sawa? Na Mheshimiwa Oparanya, mimi nilimjua kabla nikuwe mbunge. Then I have never forgotten a newspaper headline ambayo Oparanya alikuwa mbunge as the best performing MP in Kenya. Na pia vile alipewa kazi ya ugavana, pia yeye akachapa na roho yake yote. And that is the kind of Kenya that we want. When we are looking for a football team to represent our country Kenya, we look for the best. If he's the striker, we look for the best. If he's the striker, we look for the best. If he's the goalkeeper, we look for the best. We never look for the last name of the person. Then therefore, when it comes kuendesha mambo ya nchi ambayo hata iko na umuhimu zaidi, tunafaa kama wa Kenya tunaangalia wale wako na ujuzi na wale wanaweza kupeleka Kenya yetu mbele, kwa sababu Kenya ikisaidika, sisi wote tunasaidika. President Kibaki, wakati alikuwa rais wetu, bila uchumi wetu ilienda mbele, haikuenda mbele kwa sisi ambao tunaongea lugha yake ya mama peke yetu. Ilienda mbele kwa Wakenya wote. When the economy improves like it did during President Mwai Kibaki's time, it improved for all Kenyans. And I believe also in the good leadership of our president. Kenya ikienda mbele, inaenda mbele kwa sisi wote. Na kwa hivyo ni vizuri tunaangalia mkono wote kama ni striker, mguu kama ni ya defender, kama ni akili ya goalkeeper, tupeleke Kenya yetu mbele. Kwa hilo jambo lingine, kwa sababu yangu ni machache. Mimi ni chairman wa budget pale National Assembly. Lakini watu wa Butere, najua hapa tuko Kakamega yote, lakini watu wa Butere, hii mtu yenu anaitwa TD Mwale. Unajua jina yangu na yake inaenda kufanana. Unajua nikiwa chairman wa budget, akipita karibu na ofisi ananiuliza, ndugu yangu uko? Anapitia. Mimi nafikiria ananiletea salamu za Butere. Analeta salamu ni sekunde tatu. Hiyo ingine ni maji, ni stima, ni barabara yote ya Butere. Mimi nataka niwatume kwa huyu mbunge wenu. Aache kutaka kuchukua budget ya Kenya mzima alete hapa Butere. Mumwambie awache tafadhali. Mtamwambia awache? Kwani ni nyinyi mnamtuma? Mnamtuma achukue yote? Alete hapa Butere. Umenyolea togo ikarani yawe. Na katika hiyo kazi nafanya kama chairman wa budget, uniruhusu niseme tu mambo ambayo tumetenga. Kuweka pesa ya Wakenya na ingine isatoka, sio kutega peke yake. Moja, tumeweka 7.5 billion shillings katika hii budget tuko nayo ya fertilizer. Ya fertilizer ya wakulima wote wa mahindi na other cash crops. Tumeweka pesa ya wakulima wa maziwa 1.5 billion na itakuwa inasimamiwa na waziri Oparanya, so that the milk prices ya Kenya isiende chini ya shilingi 50. Tumeweka pesa ya mabarabara zile zimekwama, na tumeweka pesa kwa vitu mingi. Lakini ile nataka nimalizie nayo kwa hayo.
Kuna mambo nimesoma kutoka jana. Walimu wetu wa JSS wanaleta maneno complain mingi na ni mzuri. Wakikomplain na wakitusukuma sisi kama viongozi ni mzuri sana zaidi. Lakini ni vizuri nifanye clarification. Kwa hilo mambo inafanywa na dada zetu na kaka zetu za JSS. I want to assure them as the chairman of budget. We have allocated pesa 18.7 billion Kenya shillings. Abayo ni wakuwapea kazi ya permanent and pensionable. Na hiyo pesa haijaodorewa na mtu yeyote. Na mimi kama Dede Nyoro, tukiwa hapo bunge, pesa ya JSS in turns, no one can touch even a shilling. In fact, tunauliza TSC, waharakishe muenendo, diyo waharakishe kuconfirm our JSS in turns into permanent and pensionable terms. Ya mwisho kabisa, haki siamini. Ati Hasrafat, mtu anakuwa anakubusha sisi ya tujalipa, anaitwa Wikilivo Paranya. Mheshimiwa Oparanya, ukiona namba yangu ya simu hapo, unipeleke pole pole ama nikata hiyo pesa kama chairman wa budget. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Aya, sasa nataka niite kiongozi wetu katika bunge ambaye ni minority leader, Mheshimiwa Junet Mohamed, akuje aongee na wananchi. Karibu sana Mheshimiwa Junet Mohamed.